Na hakuna mtu wa Mombasa ambaye ajui uchawi ama ajui magic. Hata mimi. Serious. Ama ataka leo nifanye magic hapa. Nigeuze mchana kwa mvulana. Niugeuze huyu. Wacha tu. Wacha nifanye magic nyingine mbaya. Hebu nipatie hii. Nataka kufanya magic nyingine hatari hapa kwenye mchezo. Huu ni mchezo wa macho kwa macho. Unatumia akili uweze kuishi. Sawa? Huu ni mchezo wa macho kwa macho. Unatumia akili uweze kuishi. Kwenye chupa kuna yai. Usiulize limeingia vipi. Nataka kutoa ili yai. Mwashinya mwini. Mataka ya. Taka nijire nyatu minu. Kana mwini. Nijire nyatu minu. Nijire nyatu minu. Naongea na wangwana kidogo. Machepo. Machepo. Nijire nyatu minu. Wangwana amekataa. Wanasema mmelipa pesa za komedi. Hamjalipa za magic. Kama kuna mtu ana 150 chochote chochote tufanye hii magic haraka haraka. Haraka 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 tufanye hii magic. Haraka. Pitisha pitisha ukijana. Pitisha haraka haraka. Wacha na rembo makambele na hamna kitu kumbe. Haraka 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 haraka. Hakuna mwingine. Huu ni mchezo wa macho kwa macho. Unatumia akili uweze kuishi. Huu ni mchezo wa macho kwa macho, tumia akili uweze kuishi. Huu ni mchezo wa macho kwa macho, tumia akili uweze kuishi. Mdomo yai liko ndani ya chupa. Mdomo wa chupa ni mdogo kuliko yai. Nikitoa yai na hapa kwenye mdomo, tasema mimi ni mchawi. Na mimi si mchawi. I'm a simple comedian. Kwa hivyo kiniambia toa yai kwenye chupa. Hii chupa atakuwa nimeikata kidogo hapa. Nitaifinya na nitoe. Asante sana Nairobi.